Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Leo nawaletea scones za matunda makavu ya cranberries. Na hapo mimi nimetumia unga wa ngano kiasi vikombe viwili, yani grams 250, na baking powder vijiko viwili vya chai, na chumvi nusu kijiko. Tutaweka kwenye chungio pate kuchunga unga wetu. Na pia nimeweka sukari nusu kikombe, yani grams 100, na sio lazima kuchunga sukari, lakini kwa vile nilikuwa naweka vitu vyote nikachunga na sukari pia. Na maganda ya machungwa, yani orange zest, kiasi vijiko viwili vya chai, ambayo sikuwa na haja ya kuichunga, lakini nilisahau. Nikakumbuka hapo, nikaona bora nitoe kwa sababu sitoweza kuchunga maganda ya machungwa. Na vizuri kama utaweza kutumia vijiko viwili vya chai. Mimi nimetumia kidogo, kwa hivyo sikupata ladha nzuri ya machungwa. Na hapo nimetumia siagi kiasi nusu kikombe, yani grams 100. Na utaisaga kama hivyo, utaipara. Kama huna randa utaikata vipande vidogo vidogo, na hakikisha kuwa siagi yako ni baridi. Utachanganya vizuri hapo siagi na unga, utafikicha, lakini hakikisha pia siagi itakuwa bado ina uzima, yani sio sawa sawa na unga, yani usifikiche sana, kwa sababu itapata kufanya scones zako ziwe flaky. Baada hapo utaweka whipping cream, heavy whipping cream nusu kikombe, yani mililita 60, na yai moja. Kama huna heavy whipping cream unaweza kutumia maziwa ya mtindi mazito, lakini ukitumia maziwa ya mtindi mazito hakikisha kwenye unga wako utaweka baking soda kiasi nusu kijiko, kwa sababu baking soda na maziwa ya mtindi yana reaction ambayo itafanya scones zako ziwe laini. Baada hapo tutachanganya mchanganyiko wetu wa maji kwenye mchanganyiko mkavu, na niliweka vanilla pia kiasi nusu kijiko cha chai, au kijiko kimoja unaweza kuweka. Alafu tutaanza kuchanganya. Kama utapenda unaweza ukaweka kwenye sinia au ukaweka kwenye meza kama mimi. Hakikisha ni safi. Na unga huu unakuwa unakandwa kwa kufold, yani kama kufunga tu hivi. Haukandwi kama tunavyokanda chapati, kama hivyo tu. Na unatakiwa uwe unanata. Wangu kama mnavyoona ni mkavu, kwa hivyo nimeongeza maziwa kiasi vijiko viwili, nafikiri vitatu vikubwa. Kwa hivyo utaweka kidogo kidogo ili usifanye ukawa maji sana. Alafu fold kama hivyo mpaka uchanganyike vizuri, lakini usiukande sana, kwa sababu ukiukanda sana pia utakuwa mgumu. Na unatakiwa unanata ili scones zako zitakuwa sio kavu sana. Na hizi ni scones za aina ya Kimarekani. Ni sawa sawa kama biskuti wanavyotengeneza ambazo nimewahi kuonyesha Instagram. Na hapo mimi nimeweka matunda makavu ambayo yanaitwa cranberry. Sio lazima kutumia matunda hayo, unaweza kutumia matunda yote makavu uliokuwa nayo. Kama utatumia blueberry, napenda kutumia na limao, au kama natumia zabibu natumia na mdalasini. Kwa hivyo utakachopenda, na pia kama hutotaka kuweka matunda pia sio lazima. Kwa hivyo sisi unga wetu hivyo tayari hapo. Ni ile uchanganyike tu vizuri. Kwa vile nilikuwa nataka kuweka sinia hapo, nitauondoa, safisha kuweka tray yangu, na nimeweka karatasi ya kuokea, yani parchment paper, nimeweka na unga kidogo. Alafu tutafanya umbo kama la duara hivi, la mviringo mzito, yani mnene, kama hivyo tu, bila kusukuma. Huna haja kusukuma.
Nimeweka unga kidogo ili niweze kushika vizuri, na baada hapo nimeweka kwenye friji kiasi dakika 20. Unga huu unapendeza ukioka uwe ubaridi, au unaweza kuweka kwenye freezer kiasi dakika 10. Tushakuwa tayari sasa hivi tutakata. Nimetumia ya kukatia pizza. Kabla hapo nimepaka yai ambalo nimelichanganyisha na maji. Sio lazima kufanya hivi, lakini mimi napenda iwe na crust ya nyekundu hivi, brown, inapendeza sana. Na baada hapo utamwagia sukari utakavyopenda mwenyewe, kama utapenda nyingi au kidogo, na hii pia inafanya ile crust iwe nzuri sana. Alafu utakata, na hakikisha kama oven lako liko tayari kwenye moto wa 400 Fahrenheit, yani 200 Celsius, na tutaoka kwa muda wa dakika 20 mpaka 22. Na kabla hujaoka utaweka nafasi hivi ili zikitandazika zisigusane. Wakati tunaoka scones, sasa hivi tutatengeneza glaze ambayo sio lazima, lakini nimetaka kuonyesheni kwa wale watakaopenda. Hiyo ni sukari ya unga kiasi nusu kikombe. Nimeweka na maji ya machungwa kama mnavyoona. Alafu tachanganya vizuri kumwagia juu kwenye scones, na kama nilivyosema sio lazima kuweka glaze. Baada hapo scones zetu ziko tayari, kama mnavyoona zimependeza. Juu ni ngumu hivi na sukari imefanya ugumu. Tacha zipoe kidogo kabla hatujaweka glaze. Sasa hivi tutamwagia glaze. Alafu kisha kumwagia glaze utaiacha kiasi dakika 5 hivi mpaka 10 ili igande. Ikisha kuganda vizuri itakuwa tayari kuserve. Na hizi unaweza kuzitengeneza ukazi freeze, alafu ukazioka wakati uko tayari siku yoyote, sio lazima kuoka siku ile. Kama mnavyoona scones zetu zimependeza, na msisahau kupita description box kupata viungo na vipimo vyote nilotumia hapa. Naona juu ngumu na ndani laini. Asanteni sana. Kwa mapishi zaidi karibuni Aroma of Zanzibar.